Kwa sababu unajua watu wa muziki wa Taharabu ni kwamba una watu wake, si unajua? Yeah. Lakini ninachofanya mimi sichagui watu. Unajua mimi nataka niimbe watu wanisikie. Lakini waacha whatever umeona watu wamefurahi so. Kwa hiyo ni kwamba kupeleka muziki ni unaongea sehemu yote hata chooni. Kwa hiyo umepata nafasi leo Afroist, kesho kwingine. Mimi nafanya kazi ile inayojulikana. Naweza nikasema kwamba kurudi kwako wewe katika tasnia nzima ya muziki wa Taharabu umeweza kuamsha upya. Mara kwanza ulipotangaza kwamba kupumzika na muziki kupumzika nao, baada ya tu kurejea na muziki mrudi nao, unafikiri kitu gani ambacho kimebadilika sasa hivi katika tasnia muziki mzima wa Taharabu? Mabadiliko ni mengi kwa sababu pia tuna changamoto ya hizi tulizozoea. Kama tulikuwa tunaona si Taharabu na watu fulani tu, lakini umeona vijana nao wanapenda Taharabu. Kwa hiyo ni kutengeneza kazi ambazo zitawafuata wote, si lazima wewe watu fulani. Ndio maana ukitazama kuna baadhi za kazi zangu wanazipenda masela, wote wanazipenda watu wa kawaida. Na hicho ndio kinachotakiwa. Ndio maana utakuwa utasengeli, singeli imetokana na Taharabu. Imetoka kwenye mishipa ya Taharabu ikawa singeli. Kwa hiyo ni muziki ambao unatakiwa uwe na mabadiliko zaidi ulivyokuwa mwanzo. Na hilo tunalifanya kwanza kwenye video zetu na mambo yetu mengine yote. Watu sasa hivi kuna baadhi hawaingii kwenye maukumbi, washazoea kusikiza kwenye simu. Kwa hiyo kwenye simu ziwepo Taharabu kwa kote ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa na sisi wenyewe tukijitahidi tutakuwa na mabadiliko zaidi. Yaani tufikirie, tuumize vichwa zaidi. Haya ni mambo ambayo yanatokezea leo kijana mdogo Harmonize anafanya kitu kikubwa kwa sababu ana watu wamemzunguka. Hii inatokana ni kwamba unasikiliza watu. Anayefanya kitu kikubwa kama hicho anasikiliza watu wake, au ana wazo lake analizalisha. Ni mambo kama hayo. Tegemeni na kitu kama hicho kutoka kwenye Taharabu. Acha ile tofauti Mlimani City na tofauti nyingine ya Tanzania nzima. Ulipotangaza kuweza kurudi kwa mara ya kwanza, maneno yalikuwa ni mengi sana, watu hapa na pale maneno wakasema kwamba wewe Mzee Yusufu, lakini ukaapprove longo kuweza kutoa kazi na kuweza kubalika. Unafikiri nafasi unayo siku ile kuweza kuambia wale watu ambao pengine ulirudi huko wana maneno mengi sana juu yako kuhusiana na kuweza kurudi katika muziki wa Taharabu? Siku zote maneno hayajibiwi na maneno. Maneno yanajibiwa kwa vitendo. Kwa hiyo mimi sina haja kuwajibu, nawaonesha vitendo. Na yote wanaona kwamba kuna wengine wanaona kwa nini bwana umepata tabu, mwingine anaona hivyo, mwingine anaona itakuwaje bwana na bwana atakuja kuwafunika wengine. Wengine wanafanya kama choyo. Si kweli kama yule anajidai kutaka hivyo. Mimi nafanya kazi, sifanyi uhuni. Unasikia? Kwa hiyo unaweza kuwa simbi muziki lakini ikawa nilipokuwepo lakini ikawa muhuni. Kwa hiyo wao wanajisahau. Unajua mtu anayesema kuna vitu viwili anacho. Anachoyo au hataki ufanye hichi kwa sababu zake tu. Lakini anayekuonea huruma hakusemi pale, anakuja inbox. Mungu akujalie hivi na mambo kama. Kila mtu anataka pepo. Sidhani kama kuna Muislamu anataka pepo au Mkristo anataka moto. Si ndio? Wote tunataka pepo. So pepo kuna njia zake za kuipata. Au sio? Kwa hiyo wao wanatakiwa waniombee dua. Halafu sio waniombee wote tuombeane dua. Wote waombe. Kwa sani sote. Baadaye tukifika pale tukishakufuata maisha yetu, tufanye maisha mengine mazuri. Ndio jambo zuri. Lakini unajua mtu anayesema kusema vibaya, wewe sijui kitu gani, huyo anakutoa kwenye njia. Kwa hiyo huyo unamtaana choyo au anaromba. Ukienda kwenye peji yako unakuta makosa makubwa. Kwa hiyo unamwacha. Ndio maana mimi yale maneno mimi ananenepesha tunaona kabisa. Nanenepa tu. Na kuweza kuathiri jambo lolote katika maisha yako. Ningeathirika na maneno nisingefika hapa leo. Mpaka Afroist naitwa tayari. My kingdom is coming back. Of course. Mimi nisema nimefurahi kwa sababu nilikuwa ni mmoja pia wa shabiki zako tangia mdogo mpaka leo tumepata nafasi nzuri sana ya kuweza kupiga story hapa. Pengine kwa yule ambaye akumsikia Mzee Yusufu ndio kwa mara kwanza anamsikia, ategemee vitu gani kutokea kuanzia ile kupitia Afroist? Wategemee vitu vizuri kwa sababu kusoma nishasoma hizo tabia za muziki, hali ya muziki katika maisha ya nje na ya ndani, kijamii, kidigitali nishaisoma. Kwa hiyo sasa hivi tegemeeni vitu vinakuja zaidi. Yaani kila kitu changu kinachokuja sasa hivi kitakuwa tofauti. Kwa hiyo nataka kwenda Taharabu yangu itambulike kila mpali zaidi yanavyotambulika sasa. Kwa sababu washatusaidia. muziki wa Tanzania umesogea, ushakwenda, lakini watakiwa pia tuoneshe na vitu vingine. Tunaishi kama tunavoletewa muziki ya watu, tunavoiga na baadaye na wao waige tarabu. One day yes. Kuna mambo kwanza kabisa hongera, nimekuwa ni mtu ambaye amesimama katika muziki wa taarabu na tungo zake zina uwezo wa kuimbwa na watoto mpaka watu wazima. Hata huu wimbo uwe na dakika 10. Kuna uwezo nini hasa siri katika tungo zako ambazo umezingatia kufikia mpaka saizi kila mtoto au mtu mzima aweze kuimba nyimbo zako? Ni nini hasa unachozingatia katika tunzo? Kwanza nilitaka taarabu iende kwa watu wote. Hata kwa masela, kwa rasta, kwa yani kila mtu. Na ndio maana nikawafanikiwa. Ukitunga kitu usijitungie wewe, peleka kwa hadhira. Tungo yoyote ukitunga, pelekea watu na usichague mtu, mwanamke, mwanamume, pelekea watoto. Nadhani umeona pale wanawake ni wachache na wangekuepo wengi lingekuwa jambo jingine, lakini wale waliokuepo na wao wameona wengine unajua hawajawahi kuja kuona taarabu katika concert kama hizi, na kwa sababu hawaoneshi muziki katika sehemu kama hizi, zinapigwa nyimbo nyingine. Lakini ingelikuwa wanazipiga na huku na huku na huku, yani ingekuwa ni vitu ambavyo vipesi. Lakini yote na yote, kila mtu ataki kitu chako, kifanye kitu chako kwa staili ile ya vijana, ile ya watu wazima, ya vijana, tungo zenye akili. Mguse kila mtu basi ukosi watu. Lakini kingine, kumekuwa na mpasuko na maneno mengi sana mara baada ya Mzee Yusufu kurejea, huku watu wakimtambua Mzee Yusufu kama amesimama peke yake, lakini wengine wanamtambua akiwa ndani ya Jahazi, huku pia Jahazi kukiwa na maneno kwamba wao wanaweza wakaendelea vile Mzee Yusufu alivyokuwa amewaacha. Hivi leo mbele ya Watanzania na mashabiki zako wote kwa ujumla, tunataka neno moja. Je, Mzee Yusufu ataendelea kusimama peke yake kwa sasa baada ya kurejea, au bado na timu yake ya Jahazi kama ilivyokuwa zamani, Jahazi Modern Taarab? Sasa maana nilikuwa nafanya vitu binafsi na vya Diaz. Hata sasa hivi nakokwenda kazini ni bendi nzima. Kwa hiyo hata siku nyingine ikitokezea kama hiyo akisema nataka bendi, tunakuja bendi. Mimi nasimama, mimi napenda muziki wa kupigiwa. Acha ku playback, napenda ule live kwa sababu kuna vitu vya ziada vinafanyika. Kwa hiyo Jahazi ipo na Mzee Yusuph ndo Jahazi. Jahazi ndo Mzee Yusuph. Without Mzee Yusuph hakuna Jahazi. Kwa hiyo Jahazi itakuepo na Mzee Yusuph atakuepo, na atakuwa kuliko yule aliyekuwa kwenye Jahazi. Hapo kidogo Jahazi, Mzee Yusuph ni Jahazi. Pasipo Mzee Yusuph hakuna Jahazi. Mzee Yusuph alisimama muziki wa taarab, lakini Jahazi iliendelea. Kuna nini hapa? Haikuendelea. Sijui kama iliendelea. Lakini yote na yote ni kwamba mimi ndo Jahazi na Jahazi ni mimi. Tunachotaka kufanya ni kwamba hata na sasa hivi nitakachofanya, hata nikiacha ikifika nasema naacha, yani Jahazi endelee. Kwa hiyo nitazalisha mbegu bora ambazo nataka nilete watu ambao wafikirie, watu waseme huyu anaweza kumweza Mzee Yusuph. Yaani nataka hivyo. Na nitatengeneza, itawezekana tu. Zamani kulikuwa na competition kubwa sana kipindi cha Jahazi na 5 star enzi hizo, na marehemu Isa Kijoti, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Je, unahisi kwa saizi kwa bendi za taarabu nchini Tanzania kuna yeyote ambaye anaweza kukimbizana na Jahazi kama alivyofanya 5 star kipindi cha miaka kadhaa nyuma? Yeah, inawezekana kwa sababu kama huyo Kijoti alitoka kwangu. Wow. Wamemchukua kwangu. Nyimbo ile Mchumo ilikuwa ya kwangu. Wow. Kwa hiyo creation ni yangu. Wakaotoa kaunda bendi nyingine wakachukua ile kitu. Kwa hiyo ikasaidia kuunyanyua muziki. Na leo na kesho na imani nitatengeneza mwingine, watu watafikiria huyu anatufaa. Ndio nakwambia competition inatengenezwa. Si angalia leo Harmonize na Diamond. Umeona? Ni kitu mtu wako mwenyewe anaweza kukamzalisha kama mzuri, akawa competition yako. Kibiashara Diamond kawin, kimazingira Diamond kafeli kwa sababu ataonekana msanii wako anakupelekesha. Yule kawin kaunyanyua bongo flavor. So leo for East singekuepo bila Harmonize. Hivi ndio vinavyotakiwa. Lakini kwa macho ya mtu mwingine anaona itakuwaje yani hutakiwi kukataa vita. Hutakiwi. Sawa, maneno matatu ya mwisho kwa Harmonize kuhusiana na tamasha la Afroist. Nampongeza na asijali kwa sababu hivi vitu vina mambo fulani, yani vina unaweza kaisi bwana mbona hivi, umeona? Lakini atuulize sisi tunavyokuwa. Si acha fitna na watu tu kwamba ataweza ile, unaelewa? Kwenye huko mitandaoni huko kishaweza, sasa anaingia huku huku kidogo kuna ugumu, lakini yeye asijali hilo, asijali. Anaweza akaingia mdhamini mpaka dakika mwisho akachomoka, asife moyo. Inawezekana kushtukia hakuna mdhamini. Umeona? Yaani hivyo vitu yani vitatokea sana. Na wala sifikiri fitna. Inaweza kwa yule mdhamini akaona ah, mbona mimi nimeogopa kwa sababu nimesikia hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku atasimama tunawadhamini, itawezekana. Sasa kwangu nampongeza, alafu pia namwambia yani kama kaamua kurusha ngumi, apelekeza kwenye uso. Ndio. Usoni. Inama tu ile basi, shughuli imeisha. Shukrani sana mzee. Asante sana, nashukuru sana.